Yeni. Nebuwa. Bana asifiwe. Na yi nebuwa ya gana. Na yi nebuwa ya gana. Mimi nitaongea hivyo mheshimiwa deputy rais asikie nasema nini. Wenye nataka kuandika andike, na mimi niko hapa na nikisema nimesema. Reference, kuna ufumi umekuwa ukiendelea hapa kutoka last week kwamba nimeshikwa, sijui niko wapi, hata sahii niko wapi, nimepigiwa masimu mingi, unakuja hapa ati watu wasikuje. Lakini nikasema tunaheshima, maana tunajua nchi saa hizi tunaombolezwa, ni kweli? Lakini nataka nikuhakikishie your excellency, usikuje Kirinyaga, hii ni wachie. Hii ni watie. Wenye wanafikiri hatuelewi, sio ati tunawaogopa, ni tunawajua. Ni tunafanya nini? Na tunawajua. Wakiona tumenyamaza, sio kuwaogopa, ni kuwajua, tunawajua. Na sisi hatuna vita na mtu, tuna heshima na mheshimiwa rais na makamu wake, na hapo atutoka. Hakuna nafasi ya wana Kirinyaga kuja kuusiwa uoga. Sijui usiende kwa yule, usifanye kwa yule. Tutaenda leo, tuende kesho na kesho kutwa. Hii si nusu ya Kirinyaga, hata si kuota. Wao ni wale nimewaambia, ni lazima muonane na mheshimiwa makamu wa rais. Nikikuhakikishia kwamba you are our deputy president, sisi hatuna shida, tunajua na hatutoki. 2022 serikali hizi zinaunda. Tuna heshima kubwa sana kwako kama watu wa Kirinyaga. Tuko na historia wana Kirinyaga tangu miaka, viongozi wa serikali juu wanaendanga Kirinyaga kwa ngoma ya mtu, hakuna jambo ingine, ni matanga peke yake. Leo hii umeiga mfano, umekuja kula na sisi, na sio matanga umekuja. Kwa pamoja, tuemwe, letoe atongolia moka na kulia, kwa mundu, ori ya mundu we mkuu, kumuza wakakulitu umuyo, kwa nakitiwa nawe. Sasa sitaongea sana. Na mimi nimesema mimi next week mimi nafanya mkutano ya BBI na nikiwa na masapoti wa simu wa rais na makamu wake. Asanteni sana.